kwenye hii video nitaenda kuongelea namna kusafi kutumia metadata 4 ama metadata 5 kama unatumia, kwa sababu hakuna tofauti kubwa yoyote ile, matumizi ni haya yale. Kwa mara ya kwanza wakati umeinstall hii metadata 4 yako, kitu cha namna hii, kama ndio mara ya kwanza kabisa unatumia, ukifungua itakuwa itakuja kitu cha namna hii ambacho kitakuhitaji kwanza kulogin kwenye account ya broker. Hauwezi kutumia metadata 4 bila kulogin kwenye account yako ya broker. Kumbuka kwenye tutorial zilizopita tulielezea namna ya kufungua account kwa broker, ambapo ukifungua account ukishafanya registration kwa broker anakupa login number, anakupa password. Na ukisha login kwenye hiyo dashboard yako au kwenye hiyo website ya hiyo broker, basi ndio utaweza kufungua account ya kutrade, trading account, ambayo unaweza kufungua nyingi wezavyo, lakini kila account ya kutrade unayofungua inakuwa na namba. Atakupa kitu kinaitwa login number, atakupa kitu kinaitwa password, na ataspecify kwamba ni server ipi ambayo unahitaji kwenda kulogin kwenye hiyo account. Kumbuka hii metadata 4 ndio install hapa, ni metadata 4 ya huyu broker anaitwa Traders Way. Lakini naweza nikawa nina account ya kutrade ya broker mwingine. Mfano labda kama mimi na account ya kutrade kwa broker mwingine, say labda JFX au FXCM ama Templar FX, ni broker mwingine, lakini hii metadata 4 ni ya broker pia mwingine. Ninapokuja sasa ku login, hizi ni server za huyu broker. Kwa server zinazokuja hapa kwa mara ya kwanza ni zile server za ile metadata 4 lo install. Kama umeinstall metadata 4 ya broker yote yule, server basi utakayokuta ya yule broker. Kwa hiyo in case kama umeinstall, mfano hapa hii imeinstall Traders Way metadata 4 na nataka ku login kwenye huyu Traders Way, basi na kama ni demo account nita click server, nasema kwamba next nenda ku login kwenye hii server ambayo ni demo, alafu nitaweka login number, nitaweka password kama ni account tayari nayo, ama na option pia ya kufungua new demo account. Japo huku kama nilivyoongelea tutorial zilizopita, sio njia nzuri ya kufungua demo account kwa kutumia metadata 4 yenyewe. Inabidi uende ka create demo account kwenye website moja kwa moja ya broker, kwa sababu kule ndipo utafanya verification ya account zako na nini kila kitu. Kwa hiyo kama ni live account, basi ukiklik hapa utaona kwamba unaenda kulogin kwenye server ya live, lakini hili ni server za huyu Traders Way. Sasa nikihitaji kulogin kwa broker mwingine, mfano let's say mimi na account labda Templar FX, ni broker mwingine lakini metadata 4 ni ya broker mwingine. Kwa hiyo nitakachokuja kufanya ni taadi new broker account. In case hiki kinanili haukioni, mfano kama nikikitoa hivi ukaikuta hapa iko namna hii, nakipata wapi? Let me zoom. Na kipata wapi labda hicho kinanili? Nakuja hapa kwenye file, alafu ninaenda open an account. Kwa nikibonyeza hapa open an account, kuna option mbili. Nikisema hapa login to trade account, nakuja kuweka login number, naweka password, alafu nachagua server nayotaka kulogin. Nikibonyeza hapa nakuta server mbili tu. Kwa hiyo kama ni server ya broker mwingine ambaye sio Traders Way, nitashindwa kulogin. Kumbuka ukilogin umeweka collect login number, umeweka collect password, lakini server umekosea, ile account itagoma kulogin. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ili kuongeza server ya broker unayotaka, unaenda kwenye file, unaenda kwenye open unaenda kwenye file, unasema open an account, and then kinakuja kile kiwindo ambacho tulikuwa tunaangalia mara ya kwanza. Hapa chini umeandika add new broker, sawa. Kwa hiyo unaongeza broker ambao unamhitaji. Kwa mimi kama natumia mfano labda kama ni Templar, unaandika tu jina la yule broker, kama ni Templar, kama ni FXCM, kama sijui ni Light Forex, broker yoyote yule ambao unamtumia. Kwa hiyo utabonyeza utaandika jina lake hapa bila kuandika sijui templarfx.com, andika tu Templar. Kama ni Light Forex, andika tu Light Forex hivyo, alafu bonyeza hapa scan. Ukiscan anascan server zote za huyu broker. Kwa mfano kama hii zimekuja zimeongezeka server mbili, ambayo ni Templar FX Cent pamoja na hii nyingine. Kwa hiyo hizi ni server mbili za huyu broker, na pia keep in mind kwamba huku inatakiwa kiwe kialama cha kijani namna hii, ndio ujue kwamba ile zile server kweli zimekubali
kuskani na kuongezeka hapa. Sikiwa nyekundu, basi ujue hiyo server haijakubali, inabidi uandike vizuri jina la broker. Mfano kama hapa niamue labda kuandika Templar, ila nikosee hapa, labda niweke hivi Templar. Kwa hiyo nikiskan ile nanidi haitakubali hizo server zake kuongezeka, hazitakubali. Wewe utakuta umekosea. Sasa nikishaongeza hizi server, ndio naweza nikasema sasa nataka ku login kwenye account yangu ya TempleFX, ambapo nitakuja hapa hapa kwenye kama ni cent au kama ni universal, hizi ni server specific. Kumbuka kuangalia server kwenye ile email anayokutumia broker wakati umefungua account, anakutumia login number, anakutumia password pamoja na server name. Kumbuka kuangalia ile server name ni ipi, je, ni cent ulifungua au ni ile server nyingine. Then na click next, alafu nasema kwa sababu tayari nimefungua account nina hizo detail, naweka existing account, kwamba account tayari ina exist. Alafu naweka login number, naweka password, alafu naweka finish. Kwa hiyo basi mimi nitakuja ku login kwa kubonyeza hapa juu file, then naenda login to trade account, alafu naingiza login number ambayo login number 138 something like 138 222 kitu kama hicho, alafu naweka hapa password, and then nachagua server. Nikiwa nimepatia kabisa login number, nimepatia password, lakini nikakosea hapa kwenye server name. Kama unavyoweza kuona mara kwanza ilikuwa server 2, sasa hivi zimeongezeka. Mfano nika login labda kwenye server ya demo ambayo pia ni ya broker mwingine, itakataa. Kwa hiyo natakiwa nihakikishe kwamba hii login number, hii password zipo kwenye server hivi. Kwa hiyo naenda kuchagua ni server hii hapa, then nabonyeza login. Nikibonyeza login on wait, nikiangalia hapa tayari chini hapa nipo connected. Kwa hiyo basi nakuwa nime login kwenye account yangu. Na ili kujua kwamba nime login kwenye account yangu, nitaona hapa juu ile namba, lakini pia nitaona hapa kwamba ni server ipi ambayo nimelogin. Lakini kitu kingine pia nitaona price zangu zina change. Kitu kingine ili kujua nimelogin, hapa kushoto kabisa chini nitaanza kuona hapa huwa kuna connection bar, kama ilivyo tu kwenye mitandao na nini, kwamba nipo connected. Na kama hakuna connection, basi hapa huwa panaandika no connection. Au kama umekosea ku login kwenye account, umekosea hizo password au umekosea server au umekosea nini, itakuandikia invalid account. Kwa hiyo ikikuandikia invalid account, hiyo umekosea either server au umekosea login number au umekosea password. Lakini hapa ikiandika no connection ni kwamba uko kwenye account sahihi, lakini mtandao wako unasumbua. Nikiwa namaanisha internet connection yako ni mbovu. Ile ikiwa ime login, basi nitaona hapa status ya namna hii, namaanisha nitaona kwamba zina change. So when you back. Kwa hiyo nikishakuwa nimelogin kwenye account yangu, kitu cha kwanza ambacho natakiwa kuanza kukifanya, tayari nimekwisha fanikiwa ku login. Sasa nikiangalia hapa kushoto, hiki ndio kibao ambacho kinakuwa kitanionyesha price zangu. Nikiwa na maana kwamba itanionyesha pair, lakini pia itanionyesha na price. Sasa hichi kibao pair utakazozikuta hapa sio kwamba ndio zote zilizopo kwenye forex. Kuna pair nyingine hazipo hapa na kuna pair nyingine ambazo huzihitaji hata kuzitrade. Mfano labda kama hii ya mwisho mimi sihitaji. Nitakachokifanya kama sihitaji, basi right click, alafu naenda kwenye hide. Nikibonyeza hapa hide, basi itatoka hapa. Haimaanishi kwamba umekuwa situme ya misoli kwamba umeihide, kwamba hapa haitaonekana. Kwa hiyo basi nyingine ambazo hazipo hapa, ukitaka kuziweka hapo unafanyaje? Uta right click popote pale, kama nikiwa hapa au hapa, popote pale nitakapo right click, alafu nitaenda kwenye sehemu iliyoandikwa symbols right here. Nikibonyeza symbols, inakuja hichi ki windows kidogo hapa, kinaniambia kwamba nataka symbols zipi. Ninapoongelea symbol namaanisha hizi pair, current pairs, so symbols. Kwa hiyo kwenye hizi current pair, nataka
display hapa symbols za nini, kwa maana trade forex basi unahitaji zile currency za forex au unahitaji index, unahitaji hizi stock future na vitu kama hivyo, ama ni cryptocurrency. Utaangalia wewe ni soko lipi ambalo wewe una trade. Wengi tuna trade forex, lakini kama broker wako pia ana offer ku trade commodity ama ana offer ku trade future au ku trade indexes, basi zote utazikuta hapa. Lakini kama broker off hivyo vitu, basi hauta hapa kuna tofauti hapa. Broker mwingine hata kuwa na index hivyo, lakini kama ni forex, basi umefungua kwenye account ya broker ambaye ana trade forex, basi utakuta symbol ziko hapa. Ili kuadd sasa pair hapa, nita expand hapa kukomesha ama kujumlisha, alafu zikuja pair zote. Kwa hizi ndio pair zote huyu broker alizonazo. Kama haiko hapo, ujue pair broker huyo ana au a trade, lakini zile major currencies karibia wote wa nazo. Sasa pair ambayo imekuwa highlighted na rangi ya gold hivi ndio tayari ipo, na ambayo haina rangi ya gold mfano kama hii, basi huko haipo. Ili kuiongeza huku, una double click hapa kwenye hii pair, basi itaongezeka huku. Nikisema kama hii ni kidouble click, nitaona inaongezeka huku. Nikidouble click labda hii Eurozari, naona inaongezeka huku. Kwa ndivyo hivyo ambapo unaweza azihadi huko, lakini pia kuzitoa, kwa sababu nimekwambia yenye gold ndio ipo huko. Kwa hiyo nikidouble click yenye gold itaondoka huko. Nikidouble click mfano hii hapo, nime double click labda hii zitaondoka hapo, labda euro sijui nini inaondoka hapo. Kwa hiyo kila unao double click inaondoka, ama unaweza kaja kwa right click. Nikishamaliza hapa na bonyeza close, unaweza kaja kwa right click kwa bonyeza hide hivyo. Kwa hiyo utaadi pair zote ambazo unahitaji kuziona hapa. Kitu kingine sasa, hichi kibao ni kikitokea hakipo hapa ama kime mfano kama labda nimejichanganya nikaki close namna hii. Na kipata wapi? Kuna hii icon hapa juu imeandikwa market watch. Hii market watch ndio hizo currency pair zako pamoja na prices zinazoonekana hapo. Nikiklik hapa itarudi, na nikliki hapa tena itaondoka. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Click inarudi, click inaondoka. Kwa hiyo hii ndio market watch yako. Sasa nina currency kwenye market watch, kuna currency pair, kuna bid price na kuna ask price. Hii ni bei ya kununulia huyu broker, hii ni bei ya huyu broker kuuzia. Kama ufahamu maana ya bid, ufahamu maana ya ask, na angalia kwenye tutorial zilizopita, tumeelezea maana bid price, ask price kwa undani zaidi. Kwa hiyo nahitaji kuongeza kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kwenye hii market watch yangu, ambacho tunafahamu kitu kinaitwa spread. Spread ni tofauti ya bid price na ask price. Nataka nione hapa hapa kwenye market watch. Basi nita right click humu ndani popote pale, nitashuka mpaka hapa chini sehemu imeandikwa spread. Nikibonyeza hapa spread, basi nitaona imeongezeka huku. Hizi ndio spread. Kwa kama nimeziongeza hivi, market watch yangu imeexpand na naanza kuona hivi bid price na ask price sioni vizuri, basi nataka ni expand hiki kiwindow ili niweze kuona zote, kwamba pia nizione ikiwa kamili, jina kamili, lakini pia na currency ikiwa kamili. Nakuja hapa kwenye hii kona kabisa hapa na hold, alafu nasogeza kulia mpaka hapo. Kwa unaweza nikaona pair, naweza nikaona bid price, naweza nikaona ask price pamoja na hizi spread. Hizi spread ikiwa single digit hivi, na maana yake ni micro pip, lakini ikiwa hivi 21 maana yake ni pip 2.1. Kwa hiyo kama hapa ni pip 1.4 au pip 1 na micro pip 4, hapa ni pip 1 na micro pip 5, hapa ni micro pip 7. Kwa hivyo basi, kama ufahamu kuhusu bid, ask pamoja na spread, angalia kwenye lecture la nyuma, nimeelezea maana bid, ask pamoja na spread kwa undani zaidi. Ama kama kuna swali, basi utaniuliza pale kwenye ile lecture and then nitakujibu. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu hapa ni kwamba nikija huku chini kuna window nyingine huku ambayo sasa imeandikwa balance yangu, kwamba hii account ina balance ya sifuri, ina equity hii na ina free margin kiasi hiki. Kama again, kama ufahamu maana ya balance, ufahamu maana ya equity, ufahamu maana ya free margin, nimeelezea kwenye lecture zilizopita maana ya free margin, equity, balance na vingine vingi vinavyohusiana hapa, kama mali pamoja na margin level. Sasa hiki kiwindo kina maana kwamba trade zote nitakazo place hapa kwenye market nitakuwa naziona hapa. Inamaanisha kama nimenunua pair fulani, nitakuwa naiona wapi? Nitakuwa naiona hapa chini, kwamba bana, nimenunua pair fulani na ipo kwenye status fulani. Tutakuja kuangalia baadaye kidogo namna ya kufanya hivyo.
Sasa hiki kiwindo ikitokea pia kama hiki nilivyosema kwamba nimekiclose hivi na kipatia wapi nikasema kuna hii echo nimeandika market watch nikibonyeza na rudi. Sasa ikitokea na hiki matimbaya nimeclose hapa kimeondoka na kipatia wapi na rudi tena hapa juu kuna sehemu imeandikwa terminal hiki echo hapa terminal nikibonyeza hii basi italuti. Kwa hiyo hii terminal nikiwa nabonyeza kitaondoka hicho kiwindo cha chini nikibonyeza italuti. Like so. Kwa hiyo tumeshaangalia pia huko chini hicho ki windows kina kazi gani. Lakini pia part nyingine kwenye hii method DAFO ni humu ndani kama unavyoweza kuona kuna hii sehemu hapa ambayo ni sehemu ya chat. Kwa hiyo tuna vitu karibia vinne kwenye hii ambayo ni vya muhimu kuangalia. Tumeshaangalia use pair market watch window ya hapa, tumeangalia window ya chini hii ambayo ni inakuonyesha balance na nini. Lakini pia kuna hii panel ya juu hapa ambayo ndio navigation, naweza nikasema menu kwamba kila ninachotaka kufanya nakuja kuselect kwenye menu kama ilivyo menu ya kitu chochote kile. Kwamba ukitaka kufanya unaenda kwanza kwenye menu alafu una select. Lakini pia huko ndani ambacho ndio kitu cha nne kuna hizi ambazo ni chat ambazo sehemu muhimu sana ya kunadili. Tutakapoanza kufanya analysis zote tutakuwa tunazifanyia hapo ni chat. Kwa hizi chat ziko kwa mara kwanza zinapokuja ziko kwa na nili nne ya namna hii kwamba kuna kwa na vipanel vinne ya namna hii. Nikitaka moja ndio ni enlarge au ni expand niweze kuiona kwa karibu, basi kama vile tunavyo maximize na kuminimize windows nyingine nakuja kwenye chiki alama cha kumaximize nikibonyeza basi inakuja ile chart moja kwa moja ambao nime select. Lakini pia zile nyingine naweza nikaziona ziko kwa hapa kwamba nikiminimize hii nikija hapa nikiminimize pia kuna chati nyingine za pair tofauti tofauti. Mfano kama mfano kama hapa ina pair ya Euro USD na GBP USD na USD CHF lakini na USD JPY. Kwa kila nitakao select kwa mfano hapa GBP USD inaonekana hapa chini pia ni iko selected. Nikibonyeza hii USD JPY ndio nime select. Nikibonyeza hapa USD CHF au Euro USD nimeiselect hapa. Sasa niki expand namna hii, mfano hii moja, itakuwa inaonekana kwamba hapa hii ni low expand ama hii chart hapa ni chart ya currency ipi. Ili kujua ni chart ya currency ipi, kushoto kabisa hapa juu wameandika hii chart ni ya GBP USD. Lakini pia hapa huko chini inaonekana kwamba ni GBP USD ndio chart yake ipo ndani. Nikitaka chart nyingine ambayo ni hii, basi nitabonyeza hapa hapa chini USD JPY itakuja chart ya USD JPY. Nikibonyeza hapa USD CHF, nikibonyeza hapa Euro USD. Kwa ndakuwa nina chart za namna hiyo. Sasa hizi chart ziko za aina tatu kama ulivyoweza kuona chart ya USD JPY iko namna hii na chart nyingine pia iko namna hii. Ama naweza nikasema in short kuna aina tatu za chart ambazo zipo kwenye MetaDAFO, lakini sio kwamba ndio aina pekee ya chart. Kuna chart nyingi kutokana na jinsi price inavyokuwa displayed. Ninaposema chart kuwa displayed, haya mabadiliko ya price hapa yanaonekana in terms of statistics. Na hizo statistics zinakuwa in form ya hii chart ambayo kuna chart sasa kwenye MetaDAFO za aina tatu ambazo ikoni zake ziko hapa juu. Kwa mfano kama hii niki click ninapoiona ni aina ya chart ambayo imeandikwa bar chart. Lakini kuna aina nyingine ya chati ambayo ina representiwa na hii icon nyingine inaitwa candlestick chart. Kwa nikibonyeza unaweza kuona kuna utofauti wa hii pamoja na hii ya candlestick. Kwa kuna bar chart lakini pia kuna candlestick chart ambayo ndio chati tutakao itumia sana kwenye upande wa kufanya analysis zetu, kwa sababu ni rahisi kufahamu ama angalau ni rahisi, siwezi kusema kwamba ni rahisi kutrade kwa kutumia ama kufanya analysis kwa kutumia candlestick kuliko kuliko kutumia hizi bar chart. Kwa hiyo mara nyingi sana tutajifunza namna ya kufanya analysis kwa kutumia hizi candlestick. Kwa hiyo basi kuna hiyo aina ya chart ambayo inaitwa bar chart, lakini pia kuna candlestick chart, lakini pia aina ya tatu kuna line chart. Kama unavyoweza kuona prices zinakuwa displayed in terms ya line, kwamba hii inaonyesha statistics kwamba price ilipanda ikashuka ikapanda ikashuka hivyo in terms ya line. Lakini pia naweza nisionyeshe in terms ya line kama kwa in terms ya candlestick
ama nisionyeshe in terms ya candlestick, nasema in terms ya bar. Lakini pia kuna aina nyingine za chart kama Hagen Ashes candlestick ama Rengos. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti ambazo naweza nika display hii chart yangu. Kwa sasa hivi tutaangalia ama tabase kwanza kwenye kutumia candlestick kabla hizo chart nyingine, kwa sababu takuwa na confusing nikienda more advanced level kuliko tutaenda in steps. Kwa hiyo basi nikiklik hapa hii candlestick, ndio nakuwa kwamba bana hii chart yangu ipo in form ya candlestick ama hizi candles. Na pia tutasoma kiundani zaidi kuhusu hizi candles kwenye lecture, couple of lectures ahead. Tutaendelea tutaona namna gani ya hizi candlestick. Sasa hivi tunaangalia tu generally tu kwamba jinsi hii layout ilivyo ya metodology na nini na vitu baadhi ambavyo mbeleni, sio kila kitu tena tunaanza upya. Kwa hiyo basi nikishaweka kwamba nataka aina yangu ya chart hivi, kwa tumeshaona pia icon hizi zina kazi gani, lakini pia baada ya hapo kuna hizi icon mbili ambazo za kuzoom in na kuzoom out. Kwenye simu ukitaka kuzoom in kitu chochote, basi una pinch. Ukipinch in, basi ile inakuwa kama vile umezoom in, ukipinch out unakuwa umezoom out. Lakini kwa hapa na nikibonyeza hii kwamba nimezoom in, kwamba chati yangu sasa naanza kuziona kwa karibu zaidi, ama naweza nika zoom out nikawa najiona kwa mbali. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha namna hiyo, zoom in zoom out, zoom in zoom out. Kwa hiyo unakuta ina kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ndio hizi icon mbili zina kitu inachofanya. Lakini pia kitu kingine ni hii icon inayofaa hapa, ambayo inakuonyesha kwamba nataka sasa nirudi, naweza yani nataka nizialenji windows nyingi nyingi. Kama ushawahi kuona mtu anatumia Metatrader 4 ama ana chat zake, kama ana chat hata 4 kwenye screen moja, basi unakuta anabonyeza tu hapa zinajipanga zote 4 kwamba 1 2 3 4, au kama anataka 3 basi naweza nika cancel hii hapa 1, vyovyote vile ambavyo unaweza kufanya. Kwa hiyo naweza nikawa naangalia chat hii, naangalia chat hii, naangalia chat hii, naangalia chat hii, vyovyote vile ambavyo napenda. Nikasema labda hata na close na hii nione chat zangu kubwa zaidi, ama naweza nikasema basi mimi nataka tu chat mbili, nikasema mimi au nataka ni close hapa na baki labda tatu, ama nataka mbili, vyovyote vile ambavyo unaweza kwenda unaweza kufanya. Ila nitarudisha hii alafu nita expand hii chat yangu inakuwa namna hii. Hii ndio kazi yake inayofanya kwamba hapa ina range hizo chat zako ulivyoweza kuzinaidia hapo, kitu cha namna hiyo. Sasa kitu kingine ni hizi icon mbili hapa zinazofuata kwenye hii menu, ni kwamba hii na hii icon ambayo inakuonyesha hivi kwamba chat yako, mfano kama umerudi huku, unaweza kuona kwamba narudi huku, lakini yenyewe automatic inakuja kufanya nini? Inakuja kunirudisha mwanzoni huku, kwamba labda unataka kuangalia mabadiliko ya price labda ya kipindi fulani. The way utakavyokuwa na scroll huku, basi network tu ikikamata yenyewe inakurudisha mwanzo. Kama hapo unaona hapa ni mwanzo ambapo chat ipo. Kwa mimi nikiscroll huku yenyewe inafanya nini? Inanirudisha mwanzoni automatic. Sasa ili kuzuia hicho, basi na nicheki hii hapa. Kwa nini nicheki? Naweza kurudi nyuma vyovyote vile bila yenyewe kunirudisha automatic. Lakini pia nikisha kwa nimerudi huku, alafu nataka tena nianze kurudi mwanzoni, naona nitarudi sana, basi nikibonyeza hapa tu inanirusha moja kwa moja mwanzoni, ambapo ni current kwamba price sasa hivi iko kwa wapi. Lakini pia naona chat yangu imebana sana huku kushoto, amini kulia. Sasa nataka angalau isogee, basi ianzie labda hapa. Kwa hiyo kuna hii icon nyingine kwamba bana ina squeeze chat kutoka huku kwenye ukingo kabisa ije hapa angalau katikati. Kwa hiyo nikibonyeza hii chat yangu inaanzia hapa, kwa haita bana huku, ndio hii icon inachokifanya. Hii icon nyingine inayofuata hapa ni indicators list. Kwa list indicators zozote zile unakuwa unazipata hapa. Napomaanisha napoongelea indicator, kuna viashiria vya mabadiliko ya price ambayo tunaziita indicators. Kwa hiyo ama hapa kitu kinachotuonyesha mabadiliko haya ya price ni hizi candlestick, lakini naweza nisiamue kuangalia haya mabadiliko ya price kwa kutumia hizi candlestick, nikaamua kuangalia kwa kutumia indicator nyingine tu, yani viashiria vingine tu vya haya mabadiliko ya price.
ndo list yote indicator nitakuwa nazipata hapa. Kwa hizi zote ni indicator, na hata nyingine utakazo ziinstall pia wewe mwenyewe utakuwa unazipata hapo. Kwa hivyo ni vitu muhimu. Sasa tuje tuangalie kwamba mimi sitakuwa na trade kwa chart ikiwa namna hii. Nitakapokuwa na trade hii chart yangu, nitakuwa na trade ama nitakuwa kwanza nimeisha naiseti ama naiedit kwa namna ambayo mimi naitaka, kwa sababu hii chart ni kuonyesha labda chart ya line hivi, itakuwa inaonyesha price ikiwa inashuka ikiwa inapanda, ikiwa inashuka ikiwa inapanda. Sasa hii ina display in terms ya line, lakini hii ndio maana nimesema ni ngumu sana ku trade kwa kutumia hii line au kufanya analysis au kujua uelekeo wa price kwa kuangalia tu hii line. Mfano kama hapa labda nijue kwamba price inaenda wapi kwa kuangalia tu hii line, inakuwa ni ngumu. Lakini naweza kwa chances za asilimia nyingi zaidi nikielewa hii price inaelekea wapi kwa kuangalia hizi candlestick, kwa sababu zinakuwa zinaonyesha price ikiwa inapanda na ikiwa inashuka. Sasa mimi nataka ni inaonyeshe in terms ya maybe colors, kwamba naweka hizi candlestick zangu kwamba nizitofautishe in terms ya rangi, kwamba price ikiwa inapanda inaonyesha rangi gani na price ikiwa inashuka inaonyesha rangi gani. Kwa kufanya hivyo nakuja au nikitaka kuedit hiyo chart na right click ndani popote, nakuja kwenye properties, alafu na kinatokea hiki window, alafu naanza sasa kuedit. Naposema background hapa ni black, ni kwamba huku nyuma ya hizi candlestick zangu ama nyuma huku hii background hapa naiona. Kwa mimi naiacha hivyo nyekundu. Naposema foreground inamaanisha hizi price. Hapa inakuwa inaonyesha price. Kwa mfano kama hapa inaonyesha bana price ya sasa hivi ya hii pair ambayo ni Euro USD, price yake sasa hivi ni hii hapa. Alafu huku chini itakuwa inaonyesha tarehe pamoja na masaa. Mfano kama hapa inaonyesha bana tarehe 25 November, labda hii ni saa 6 kamili muda fulani hivyo. Kwa huku itakuonyesha tarehe na masaa. Sasa hii tarehe na masaa pamoja na hizi price ndio foreground hapa. Kwa kama nyuma ni peusi, basi huku napaacha pawe hivyo hivyo peupe, kwa sababu nikiweka pia na yenyewe nyeusi sitaiona, japo unaweza kuweka rangi yoyote ambayo unaitaka wewe au inakupendeza wewe. Kitu kingine ni grid ni hivi viboksi humu ndani, lakini pia ukijumlisha huu mstari wa price, kwa kuna hivi vigrid hivi viboksi, lakini pia na huu mstari. Sasa hivi viboksi mimi sitaki kuviona, kwanza havina maana yoyote hapa na vinasababisha chati yangu ionekane iko very complicated. Kwa hiyo kabla ya kufanya chochote, nakuja kwanza kutoa hizi grid ambao na cancel kwanza hiki na right click ndani popote, alafu nakuja hapa hizi grid. Nikibonyeza grid, basi zitatoka chati yangu itakuwa namna hii very clean, alafu nakuta ule msali wa price umebaki ambao ni hapa. Sasa nikija ku right click nikarudi kwenye properties, naona kwamba grid zina hii rangi, ndio huu mstari wa price ambao unatembea na price. Na keep in mind kwamba huu mstari unaotembea na price, naweza nikabadilisha pia rangi yoyote ile ambayo nataka kwa kubadilisha rangi ya grid. Sasa hii grid nikisema kwa mfano hapa nachagua labda rangi labda njano, nikiweka not foreground grid, nikasema hapa naweka njano, nikiweka okay, huu mstari wangu unakuwa njano. Okay? Kwa hiyo naweza nikabadilisha rangi yoyote ile kwenye grid. Nikibadilisha grid, unajua kwamba pia nabadilisha rangi ya nani. Kwa narudisha rangi ile ile. Sasa nikirudi huko tena kwenye properties, bar up. Napoongelea bar up, naongelea sasa hii price ikiwa inapanda inaonyeshe kwa bar ya rangi gani. Na napoongelea bar, naongelea huu mzunguko. Kwa sababu let me zoom in. Nikizoom in namna hii, alafu napoongelea bar, naongelea hii framework. Hii framework, huu mzunguko, achana na huu ndani. Huu ndani unaona kuna rangi kama nyeupe, alafu huu mzunguko huku nje una rangi kama ya kijani fulani. Sasa mimi naongelea hii mzunguko wa kama rangi ya kijani. Huu kama hichi kinanili hivi au ama anaweza kuwa anaongelea kitu kama hiki. Kama unavyoweza kuona, huu mzunguko ndio naongelea bar, lakini humu ndani tutaangalia napahitaji. Kwa hiyo naenda hapa, naposema bar up, nataka sasa huu mzunguko price ikiwa inapanda inaonyeshe
kwa rangi ipi. Mfano kama hapa labda naona price inapanda, price inashuka. Sasa ikiwa inapanda, hii framework yake iwe au hii bar yake iwe na rangi gani? Kwa mimi huwa naweka hapa kwenye bar hapa kwamba price ikiwa inapanda, bar ile inayopanda inaonyesha rangi gani, naweka kijani. Alafu bar ya price ikiwa inashuka iwe rangi gani? Iwe nyekundu. Kwa utachagua rangi zote unataka, mimi naweka nyekundu. Baadaye nikiweka okay, nakuja kuangalia changes nilizofanya. Bar inayopanda inaonyesha rangi ya kijani, bar inayoshuka inaonyesha rangi nyekundu. Lakini huko ndani naona kuna nyeupe, huko ndani naona kuna nyeusi. Sasa mimi sitaki niwe na rangi nyingi nyingi. Yaani kama hapa na rangi nyekundu, na rangi nyeupe, kijani, nyeusi. Atakachokuja kufanya nikirudi tena huku kwenye properties, nakuja hapa nimesha na nilizi viwili, nakuja bull candle. Napoongelea bull, kama uliangalia na nilia nyuma tuliongelea kwamba ukisema bullish ni price, ni market ambayo inapanda. Kwa hiyo napoongelea bull candle, candle sasa ni hii kiujumla, hii na nili yote. Sasa napoongelea bull candle ni ile candle ambayo price ikiwa inapanda. Humu nimeka framework nye let me show you kwa hii hapa. Hii framework yake ni kijani, price ikiwa inapanda. Lakini humu ndani unaona bull candle nyeusi, inamaanisha humu ndani kuna line nyeusi. Mimi nataka hii kama ni ya kijani hivi na humu ndani kwa kijani. Kwa bar up nikiweka green, bull candle pia anakuja kuweka green. Nachagua hapa green. Nikiweka okay, nakuta kitu cha namna hii. Kwamba nje ni green lakini pia humu ndani ni green. Kwa hiyo kumbuka kabisa unaposeti bar up rangi fulani, weka pia bull candle rangi hiyo hiyo. Unaposeti bar down rangi fulani red, naweka bear candle ambayo ni hii, siweki rangi nyeupe humu ndani, naweka nyekundu pia. Like so. Kwa hiyo nikija nakuta kitu cha namna hii kwamba candle nzima. Sasa hii inaongelea candle stick nzima, ikiwa imejumlisha zile bar pamoja na ile rangi ya ndani ambayo kwa kendo zime inakuwa na rangi ya kijani, ama ikiwa na shuka kendo zime inakuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo hii inanisaidia kuelewa mimi price muda ule iko inaelekea wapi. Kama nikiona nyekundu hivi, najua price muda huu zina iko ina drop, lakini nikiona kijani hivi, najua price inapanda. Sasa hii itanisaidia mimi wakati naanza kufanya analysis zangu, ili kujua kwamba bana uelekeo wa price kuliko vile ilivyokuwa kwa mara ya kwanza. Kwa hapa nakuwa nime edit chart yangu namna hiyo. Huu mstari hapa naweza nikautoa kwa sababu sasa hivi hatutautumia, ni indicator lakini hatutaitumia kwa sasa hivi. Ni more advanced, nikaona highlight click alafu una delete. Kwa hiyo inabaki kitu cha namna hii. Lakini pia huku chini sitaki kukaona muda wote, basi napa close kwa kubonyeza hii terminal. Inabaki kitu cha namna hii. Sasa kumbuka vitu ni hivyo edit, nikija kwenye live kwenye properties huko. Vitu ni hivyo edit, nimeedit to bar up, bar down, bull candle na bear candle. Sasa hii grid ni mstari unaotembea na price kama tulivyosema, lakini huu mstari unaotembea na price unaitwaje? Sio kwamba unaitwa grid. Huu mstari unaitwa bid price. Nikiangalia hapa una hii bid price. Kwa hiyo hizi price hapa ndio zitakaokuwa zinaonekana zinatembea ama nitakazo kuwa zina display kwenye hizi candlestick. Kwamba nikiona candle inashuka au mstari unaonyesha kwamba current price iko wapi. Kwa hiyo current price hapa itakuwa inaonyeshwa kwa huu mstari wa bid. Lakini pia na uwezo wa kutaka kuonyesha ule mstari wa ask. Hii ni na kama nafanya repetition kwa sababu nimeshaongelea kwenye tutorial huko na ile maana bid na ask price na application zake, na zinakuwa zinamaanisha kitu gani, na nikaonyesha kabisa kwenye chati. Kwa hiyo ndite utaenda kuangalia kule. Lakini nikitaka ule mstari, kwa sababu na bid price, ask price na zenyewe nataka zionekane kwenye chati yangu hapa, kwa nitakachokuja kufanya nipige hapa kwenye hii chati yangu hapa, nilikuwa na edit colors, lakini naenda hapa kwenye common. Nikienda kwenye common, naenda kusema hapa show ask line. Nikibonyeza ask line show, naweka okay, basi ule mstari mwingine utaonekana huku nyuma mwekundu. Kwa hiyo ninakuona mstari huu wa mbele na nakuwa huu chini na huu juu. Huu juu mwekundu ndio hizi ask price, lakini huu chini ni bid price. Na pia naweza nikabadilisha rangi za hii mistari kadi nipendazo kwa right click, naenda properties, alafu nakuja kwenye colors. Hii ni change grid, mfano nikaweka yellow, inamaanisha nina change huu mstari wa chini huu wa bid price. Lakini huu nikisema na right click
naenda kwenye ASCII line ambayo ni red. Sasa mimi nataka nibadilishe, labda niweke rangi hii, nikiweka okay basi utabadilika. Oh, naweza nika change color za hiyo mistari nipendavyo. Kitu kingine sasa, nahitaji hii chart inayoangalia hapa ni chart ya Euro USD. Hapa naona imeandikwa Euro USD alafu ikaandikia H4. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hizi candlestick ninazokuwa naziona hapa, hizi bando tunazita candlestick. Hivi vinanili. Oh, hii ni candle, hii ni candlestick, hii ni candlestick, hii ni candlestick, hii ni candlestick. Sasa kwa nini zinakuwa zinagawanyika au zinagawanyika hivi kwa mfumo huu? Kwamba kwa nini kuna hii moja inafuata nyingine, inafuata nyingine, inafuata baada ya muda gani? Unaona? Ndio kuna hichi kitu hapa juu ambacho tunakiita time frame. Hichi kipande chote tunakiita time frame. Time frame maana yake ni kwamba unataka hizi candlestick ziwe za muda gani. Nikibonyeza hapa mfano hii iko 4 hours. Maana yake ni masaa 4. Baada kila moja hapa ni masaa 4. Kila moja hapa ni masaa 4. Kwa hiyo hii itajifomu kwa masaa 4. Baada ya masaa 4 itaanza nyingine. Baada ya masaa 4 itaanza nyingine. Baada ya masaa 4 inaanza nyingine. Hivyo ndio zinapokuwa zinaenda. Nikibonyeza hapa 1 hour ita refresh, itakuja hizi candlestick za lisali moja limoja. Kwa maana hiyo kwamba baada ya lisali moja inakuwepo hii, baada ya lisali nyingine inakuwa kendo nyingine hivyo. Kwa hapa hii ni lisali moja, lisali moja, lisali moja. Kwa kila baada ya saa itaanza nyingine. Kila baada ya saa itaanza nyingine. Okay? Ndio namna ya hizi chati zinavyokuwa. Sasa hivi tutasoma na hizi formation na hizi candlestick, tutasoma kwa mbele namna gani inavyo na nili, kuna part kabisa candlestick na maana zake. Lakini sasa hivi najaribu kuelezea maana ya hichi kitu hapa juu. Usije kashangaiki nini hizi tunazita time frame. Kwa nikifungua hii day maana yake hii kila moja hapa ni siku nzima. Kwa hiyo hii nitaiona hapa kwa siku nzima. Baada ya siku ndio itaanza nyingine. Okay, baada ya siku ambayo ni masaa 24 ndio itaanza candlestick nyingine. Kwa hivyo basi ndio maana hizi time frame. Kwa hiyo tuna time frame kuanzia dakika 1, dakika 5, dakika 15, dakika 30 mpaka mwezi mzima. Kwamba kila kimoja hapa ni mwezi mzima. Okay? Kila kimoja hapa ni mwezi mzima. Okay, sasa hii ndio time frame. Lakini pia nimeshamaliza kuedit chart yangu. Nataka sasa nione labda pair nyingine. Uona pair nyingine hapa ni hii ya Euro USD, lakini mimi nataka nione labda hata GBP USD. Kuiona GBP USD ama kuona pair nyingine, pair zote kwanza ninazokuwa nazitumia zinakuwa zikionekana hapa chini. Kwa mfano kama hii ni Euro USD ndio iko hapa. Lakini pia kuna USD CHF. Oh, nikibonyeza USD CHF nakuta chart iko tofauti na ile ambayo nilikuwa nimeedit mimi. Kwa hiyo inabidi tena na hapa nianze tena ku right click properties, nianze kuseti background na nini, lakini hiyo inakuwa inachocha sana. Kwa mimi nitakachokuja kufanya hii ni low set, nataka zote chart ziwe zinakuja namna hii. Kwa kufanya kitu cha namna hiyo na right click na save sasa hii setting yangu kwamba hii niloweka hivi basi mimi na save hii chart nyingine zote ziwe zinakuja namna hii. Una right click alafu naenda kwenye properties. Mimi na right click naenda kwenye template kwa sababu hii tunaita template, alafu na save template. Kwa na save ile ndio edit. Kwenye ku save nitaipa jina ambao kama hapa mimi nitaandika labda template, jina la template naandika hata template 1. Unaweza kaandika template 2, unaweza kaandika jina lolote ambalo utakumbuka kwamba bana nilipo set hizi setting ni chart yake niliita jina fulani alafu baadaye nabonyeza save. Very simple. Kwa next time nikija kwa mfano kama hapa, hii chart nyingine nataka iwe kama hii, sitahitaji tena kuanza ku right click properties, set background na nini. Nitakachokifanya na right click naenda kwenye template kwa sababu tayari na template. Alafu sitaenda kwenye ku save kwa sababu sitaki ku save hii, ninaenda kwenye ku load. Kwa nikibonyeza load inaleta huku ambapo nilisave template zangu. Kwa unaweza kuwa na template nyingi wezavyo kutokana na rangi na nini, indicator, huko na vitu kama hivyo. Kwa umeseti ukazipa majina tofauti, sisi tuliipa jina template 1. Kimoja hapa template 1 alafu neta open, ile chart itafunguka hivi. Kwa hapa USD itakuwa namna hii, USD CHF nikiangalia na yenyewe template yake iko namna hii, USD JPY
yenyewe bado sija load ile template, una right click nasema naenda hapa template, load template, naichagua template 1 alafu nasema open. Kwa inakuja kitu cha namna hiyo. Sasa nikihitaji kuongeza chat nyingine, kwa sababu kama hapa ninazo tatu tu. Okay? Yani naweza nikaangalia chat hii, nikaangalia chat hii, nikaangalia chat hii, chat tatu. Au nikiminimize hivi nakuta hapa kuna chat ziko tatu. Okay? Kwa hiyo ndio hizi 1 2 3. Nataka kuongeza labda GBP USD. Nataka iongezeke hapa. Kwa hili niongeze hapa, naenda kwenye GBP USD. Alafu na right click naenda kwenye chat window. Kwa hiyo nikibonyeza chat window inaongezeka hapa. Lakini pia itaongezeka kwa template ambayo sio ile ndio edit. Okay? Wait for update, na mtandao kidogo ananili lakini it should load. Kwa GBP USD nikitaka kuongeza nyingine hapa au silent lines D, na right click naenda kwenye chat window. Kwa hiyo itaongezeka hapa, light click naenda kwenye chat window. Kwa hiyo safari zinaongezeka hapa chini. Na nikitaka hiyo kwenye ile ile template ambayo na nanili, basi nitakachokifanya na light click ndani, naenda template, load template, naweka open. Okay. Una mtandao kidogo nasumbua hapa. Ukiona chat yoyote inakuandikia wait for update, ujue ni mtandao. Usidhani kwamba labda umekosea kitu chochote, ni mtandao. Unaona kama hapa imeload, ije hii huko imeload, hii huko imeload. Sasa lakini kama unaweza kuona sio zile chat ambazo ni nani hii, una right click properties, unaenda kwenye una right click template, load template, template name ambayo ni template 1 na okay. Pamoja na hii GBP USD, right click template, load template, template 1, okay. Kwa hiyo nakuta chat zangu zote ziko namna hii. Sasa nikihitaji, si kwamba sihitaji chat ziongezeke hapa, lakini nahitaji tu ni change hii, badala ya kuwa Australian dollar CAD labda iwe NZD USD. Kwa nitakachokifanya, naichukua hii NZD USD na ihold na idrag na kuja kuitupia hapa na iachie. Kwa hiyo itarefresh hii chat. Chat itakuwa ya NZD USD, na hata hapa nikiangalia NZD USD haijaongezeka huku, lakini imebadilika. Mfano nataka hata iwe labda Euro USD. Kwa hiyo na kuja ku hold Euro USD. USD hapa, alafu na hold na kuja kuiachia huko ndani. Kwa hiyo nitakuwa na Euro USD. Okay? Huku na Euro USD, lakini pia hata hapa na Euro USD. Kwa hiyo ndio namna ambayo inaweza kuweka hizi chat zangu. Kitu kingine, tumespendi muda mrefu kwenye chat kwa sababu kwenye kuedit chat kidogo ndio part ambayo ina complicate, lakini ni very simple. Sasa kitu kingine ambacho unaweza nikakuonyesha hapa au ambacho tutakuwa na nanili, kuna hichi nikitaka sasa, maybe nataka ku place trade, either ninunue ama niuze. Ili niweze kununua ama kuuza, kuna hii hapa iko nimeandikwa new order. New order maana yake nataka kuweka order sokoni ya kununua ya kuuza. Nitaitumia sana, kwa hiyo hata kama usipo nilivie sasa hivi au tumeshaelekezana pia kwenye lectures zilizopita, ulikuwa unaona hata nakuja nasema new order na nini hivyo. Kwa hiyo ni kiklik mfano kama hapa new order, kinatokea kiwindo cha namna hii. Hapa simbo ni ile chat iliyoko hapa, nikiklik new order, hii simbo itakao kuja hapa ni ya chat ambayo ipo hapa leo panaangalia. Kwa kama umefanya analysis zako unajua okay, this one I'm going to sell. Kwa nikibonyeza new order inakuja hii chat. Hii pair hii ambayo nilikuwa naifanyia analysis hapa. Volume ni lot size, kwa uta set lot size, na hapa ni free, unaweza ukadelete ukaandika chochote unachotaka. Lot size yoyote ile unayotaka. Mfano labda 0.22 my favorite. Alafu hapa ni stop loss, hapa ni take profit. Kama uelewe ya maneno yote tumeelezea kwenye basics zile nyuma kule. Hapa ni type ya order ambao kuna market execution, pia nimeshawahi kuelezea. Kuna pending order ambao utakutana na buy limit, utakutana na sell limit, utakutana na buy stop, utakutana na sell stop. Sio maneno mapya kama umeshapitia lecture hizo pita. And then ukishamaliza hapo, basi uta place order yako, either ya kubuy au ya kusell.
hii itakataa kwa sababu not enough money. Account ikija kuangalia ina sifuri, ikija hapa nikibonyeze shiki icon inaonyesha kwamba account ina balance sifuri. Sasa for the purpose of explanation, now this tutorial utafungua demo account, enda file utasema open an account, demo account, alafu nitaweka next, nitaweka new demo account, new demo account, and then nitaweka the check, nitaweka next, finish. So ile account inatoka, inaingia account nyingine, na hata ukiangalia pia zimebadilika na nini, kwa sababu nimefungua demo kwa broker mwingine na server nyingine. Na seba nyingine. Kwa hata nikija kuangalia na nili chati ziko namna hii. Sasa tulikuwa tunataka ku place rate. Ambapo nikija sasa hivi kuangalia hapa chini nitakuta nikipiki hapa nakuta kwamba nimefungua account balance yangu ina dola 50, equity na free margin ni hizi hapa. Sasa nikisema na place rate nenda new order, nita set lot size, alafu nitasema kama ni market exclusion na nini. Vyote hivyo nikisema bana okay basi I'm selling. Nikiplace sell, ile trade inaingia moja kwa moja hapo. Na naiona wapi? Naiona huku chini sasa. Kwenye kile kipande ambacho nilikwambia unaenda hapa kwenye terminal. Kida kwenye terminal nakuta kama nimeplace trade sasa hivi ipo kwenye hasara ya kiasi hiki na trade no place nimeplace muda huu, nimeplace aina ya order ni sell, lot size ni hii, symbols ni hivi, ni euro USD, hii ni price ambayo nimeingilia sokoni, stop loss sija set, take profit sija set. Price ambayo sasa hivi ipo sokoni ni hii, na commission, huyu broker na charge commission, commission imechajiwa hii, swap fee pia tuishangaelezana ni ile fee ya ukilaza trade, alafu sasa hivi status yake kwamba nipo hapa, yani na hasara kiasi. Sasa hii trade nikiamua kuiclose na option mbili za kuweza kuiclose, either nikaja hapa kwenye hii trade nilipoingilia hapa kwenye hii line ambayo inaonyesha kwamba hapa nimeingilia ku sell na light click alafu naenda ku close. Nikiklik hapa close, nikiklik close, ile trade moja kwa moja itatoka sokoni, kwa maana light click close, ile trade inatoka sokoni. Hata nikiangalia hapa imetoka sokoni na imetoka na hasara. Njia ya pili ya ku close, nikisema ni hiyo order nasema sell, hii nimeingia sokoni. Namna ya pili ya ku close sio lazima nije hapa kwa light click niseme close, hapa hapa kuna hichi kieko niko kwa chini ya alama ya kukancel, nikibonyeza hapa ile trade nimeclose. Sasa trade nizo close na zionea wapi, na kuja huko huko chini hapa upande wa trade, kuna upande wa pili hapa imeitwa account history. Nikiklik hapa account history, okay, nakuta ni history ya vitu vyote nilivyofanya. Inaonyesha kwamba bana nimedeposit dola 50, nimetrade nikapata hasara cent 88, nikapata hii hapa hasara, kwa sababu hii balance yangu ni hii. Na hii history naweza nikataka nione labda history labda ya wiki, ya mwezi, na light click humu ndani popote pale, na kuja hapa nataka history ya miezi mitatu iliyopita, au nataka mwezi uliopita, au custom period, kwamba kipindi specific ninachokihitaji. Nikibonyeza custom period, custom period inatokea hiki, kinaniambia kwamba last month au nataka ya leo tu, unaona, au nataka kipindi fulani, labda kutokea kipindi fulani mpaka kipindi fulani, alafu naweka okay. Kwa hiyo itaniflash, itakuletea historia hicho hicho kipindi ulichochagua hapo na trade zote ulizofanya. Kitu kingine kwenye hii panel ya chini ambacho unaweza kufanya ni kuseti alert. Alert unakuja hapa kwenye hiki alama cha alert, nataka kuseti kwamba hiyo alert maana alarm, yani nipigie alarm price ikifika same fulani. Kwa hiyo mfano nataka bana hii price siku ikifika hapa, basi ikifika hapa inipigie alarm, mimi nitajua nataka kufanya nini, kwa sababu mpaka nimeweka price ifike hapa ndio inipigie alarm, maana yake najua ni nini nataka kufanya price ifike level hiyo, iweza kununua au kuuza au nije kuangalia chart. Kwa hiyo utakachofanya na light click huko ndani popote, alafu naenda create. Nikibonyeza create inatokea kiwindo cha namna hii. Sasa nakuja hapa kuseti nataka simbo ipi, nitachagua kama ni euro USD ama ni pair gani, nitasema okay. Alafu hapa nitaweka kwamba nataka inipigie alert ya aina gani. Inamaanisha kwamba nikiweka mfano kama hii itakuwa inalia namna gani na pesa. Itakuwa inalia namna hii. Ama nikiamua kuchange nikaweka hivi itakuwa inaliaje? Itakuwa inalia hivyo alarm. Ama nikiamua kwamba ikae hivi,
Kwa hiyo hapa ni sawasawa na seti ile ile mlio gani. Kwa hiyo mimi nawekaga baba huu hapa. No, not this. Yes, huwa hapa, alafu baadaye inaweka condition. Sasa hii condition hapa, kama ulikimbia mahesabu yale ya kubwa kuliko na ndogo kuliko, hapa tunakuja kukamata. Kwa sababu tunapo seti hapa kuna hizi icon. Kwa kama ulikimbia hesabu ile kubwa kuliko ndogo kuliko, hapa lazima uchemke. Sasa kwenye kuseti hapa ni kwamba una seti bid price. Bid price ndio hii inotembea na hizi candlestick zako. Kwamba nataka hii price ninayotaka kuiseti hapa, hii bid price ambayo ni price iliyopo sokoni, ikija labda, kwa sababu mpaka ifike hapa, labda ikija kufika sawa sawa na hii, kwa nitakuja kusema hiyo bid price ikiwa sawa sawa na value nitakayoweka hapa ambayo ndio hii price. Mfano hapa naiweka hii price 1.10347. O ikija ikawa sawa sawa na hii ndio ilie. Sasa ikiwa sawa sawa ndio ilie, kumbuka itakuwa sawa sawa muda mchache tu, italia mara moja itaondoka. Sasa mimi nataka angalau ikiwa juu ya hii. O ikiwa juu ya hii, maana yake sanakuja hapa iwe kubwa kuliko. Kwamba hii bid price iwe kubwa kuliko hii value. Bid price ni hii, iwe kubwa kuliko hii value. Nakwambia kama ukikimbia kubwa kuliko na ndogo kuliko, utashangaa unaweka ndogo kuliko, inaanza kukupigia kelele hapo hapo. Sasa hapa maximum iteration inaandikia 1000 kwamba ilie mara ngapi? Ilie mara 1000. Mimi hizo 1000 ni nyingi sana. Hata kama nakuwa nimelala, naweka tu ilie labda mara 20. Kwa hiyo baadaye naweka okay. Nikiweka okay, basi hapa mitalia tu mara 20 alafu itanyamaza. Sasa kwa sababu hapa nimeweka hivi, nikija kutoa mstari nitaikuta alama yangu ni hii hapa. Hichi kialama hapa kinaonyesha alama nimeseti hapa. Na nimeseti hii price ikija kuwa kubwa zaidi ya hii ndio italia. Kwa hiyo sasa hivi nikiishusha hapa, price hii itakuwa kubwa zaidi ya hii. Mfano hii nikaidrag, nikaishusha, nikasema iwe hapa. Nikiachia itaanza kulia kwa sababu hii price itakuwa iko juu zaidi ya hiyo. Na ikilia itakaunt huko kwamba imelia mara ngapi. Sasa hivi imelia mara moja na itakuwa inalia kila baada ya sekunde 10. Kwa mara ya pili italia baada ya sekunde 10 na account hapo, hiyo ni mara ya pili. Ikija kulia tena ni mara ya tatu, account mara ya tatu. Zikija kufika 20 ile haitalia tena. Okay? Kwa ku close hii alarm na hapa hapa tunakuja na right click alafu nasema delete. Kwa hiyo alarm itatoka. Okay. What else? Kitu kingine hapa ambacho unaweza kufanya, ni vitu vingi unaweza kufanya hapa. Of course kwa sababu tuliyosoma analysis na nini, I'm afraid kwenda deep sana, na vingine tutakuwa tunaangalia kipindi ambacho tunaendelea kuna nilio tutorial nyingine za mbele, utakuwa unaelewa vitu vingi zaidi kwenye hii na nini. Lakini kama tulivyoona, ukitaka place trade unaenda kwenye new order, unaenda kusema kwamba unataka ku buy ama ku sell, kuna namna nyingine ambayo unaweza ku place order. Kwa kusema hapa hapa tuna right click, unasema new order, itakuja hichi kipande. Lakini pia hata ukisema unataka kuseti mfano kama zile order nyingine sell limit, sio nini, ni right click tu hapa na sell limit itakaa hapa. Okay, naweza nikaja sasa nikai drag nikasema bana ikae hapa, hiyo ni sell limit. Okay, na I delete. Nikisimikiwa kwa chini na nili hivi taletea hapo buy limit, naweka buy limit. Kwa hiyo imekaa. It's very simple, I mean fast way ya kufanya hivyo. Lakini kitu kingine pia kuna ishi hapa ambacho tunaiita ni quick trading. Okay, one quick trading ni maana yake ni kwamba mimi I'm using this for scalping. Nikiwa na scalp, unajua ni up market ipo sharp na move hapa hapa, tunaweza nika place sell order, ikaingia hapo hapo sell. Okay, katika lot size hapo nakuwa nime specify hapa, kwa hapa nita set lot size. Lakini pia kwa hapo utakuwa na buy katika market execution. Kwa namna price imepanda hapa, kuna place buy order inaingia. Okay? It's very quick way. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ukiweka hapa alafu kashangaa umebonyeza tu pa trade tayari imeingia. Oh, that's how you do. Kwenye nani hii. Oh, kuwa makini sana wakati unaitumia hii. Kwa hiyo kuiondoa hapa una right click ama kuiweka. Na right click unakuja hapa one click trading, kibonyeza hii itatoka, lakini kirudi tena one click trade, kibonyeza itarudi hapo. Okay, kwa hiyo I suggest you kiondoe, kwa sababu kama hujazoea ukitumia, kwa sababu unaweza kukuta ume press trade na ukipress tu pale pale inaingia, na ukawa ume press trade bila kutegemea.
Okay. Hiki part hapa sitakielezea kwa sababu hizi ni tool nitakazokuwa nitazitumia kwenye kufanya analysis ambapo kuna vertical lines, kuna horizontal lines, pia kuna trend lines. Okay. Kuna hizi channel, okay, distance channel, kuna Fibonacci. Kwa hiyo ni tools ambazo tutakuwa tunazitumia kwenye kufanya analysis. Sasa hivi tunaanza kufanya analysis lakini kwanza kufanya analysis tutaongelea pia hichi kipati au na namna pia kuzitumia jinsi gani nazitumia. Sasa hivi hatujafikia huko. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kunanili kutumia metadata. I hope sasa hivi hapo una ile picha ya metadata 4 kama hujawahi kabisa kuitumia ama hata kama ulishawahi kutumia, I hope kuna kitu ambacho nimekuongezea ulichokuwa akifahamu. Kwa hiyo I hope this is very useful kwa groups zote za watu. Either umeshawahi kutumia metadata 4 ama hujawahi kutumia metadata 4. Kwa hivyo basi guys, naomba niishie kwa hapo. And then kama kuna swali lolote la namna ya kutumia metadata 4 ama kuna sehemu ambayo unatumia metadata 4 alafu au umeona kuna mtu anatumia metadata 4 namna hii alafu wewe huwezi, basi comment hapo chini, I'll get back to you ama nitumie swali au query yako, basi nita specify. Siwezi nikatouch kila sehemu kwa sababu ina vitu vingi sana, ila I hope naelewa vitu vingi zaidi ambavyo wengine hata sijavielezea hapo, sababu nikisema nielezee kila kitu this tutorial will be like 2 hours, okay, the MDTB very boring. Naomba niishie kwa hapo na natakia siku njema, tutaonana kwenye tutorial nyingine inayofuata.